Kipindi chetu kitakuwa ni shilingi 2000 ya Kitanzania kwa mtoto wa kiume, wakati mtoto wa kike ni shilingi 1500 tu ya Kitanzania. Watakuwa wamepewa nguvu na kibali ni shop kwa sababu na Naomi Pambakali anakuambia hapo pesa. Sasa basi dia hizi. Naomba sasa wape mambo wale kwanza. Dia hizi. Wacheze kwa pamoja.